kutoka pembe zote za dunia. Hii ni Sam TV. Ujambo na karibu. Raila Odinga akataa mwaliko wa kuhudhuria sherehe za Ruto kwa kusema kwamba ameelekea mapumzikoni. Rais mteuli mnamo Jumatatu ya tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2022 alimpigia Odinga simu akimwalika kwenye sherehe za kumwalikwa pisho kwake zinazotazamiwa kufanyika leo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2022 katika uga wa Kasarani. Odinga amesema hawezi kukanyagisha guu lake Kasarani kwa sababu ya kile alichokidai ni kwamba uchaguzi kutokuwa huru na haki. Pia Raila Odinga kupitia kwa ujumbe wake aliyoutoa kwenye mtandao wa Twitter aliwaahidi wafuasi wake atarudi na kuwapa mwelekeo mpya, akisema bado mapambano ya kulikomboa taifa hili yanaendelea. Kinara huyo wa Azimio Moja amekataa kufikiana kwenye shughuli itakayofanyika kwenye uwanja wa Kasarani ambapo Ruto atachukua Biblia na kuapa kulitumikia taifa hili kama rais wa tano kwa miaka mitano ijayo. Kupitia kwa ujumbe wa mtandaoni Twitter, Raila Odinga alisema kuwa alimwalika kwenye hafla hiyo lakini hawezi kuthubutu kukanyaga Kasarani. Nimepokea simu kutoka kwa William Samoei Ruto akinipembeleza niweze kufika kwenye sherehe zake zitakazofanyika Kasarani Jumanne. Nasikitika kuwa sababu sitaweza kufika kwenye sherehe hizo kwa sababu nipo nje ya taifa na pia kwa sababu ya sababu zingine, alisema kinara huyo hawezi kufika. Raila Odinga alikosoa matokeo hayo yaliyotolewa na tume uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC ambayo yalimtangaza bwana Ruto kuwa mshindi wa Agosti 9. Kwanza ninaamini kuwa tume huru ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC ambayo wajibu wao ni kufanya uchaguzi hapa nchini haikufanya uchaguzi wa haki na huru, alisema bwana Odinga. Aliongezea pia kwenye ujumbe huo kuwa mahakama ya upeo kwenye matokeo waliyoyatoa kwenye kesi ya kupinga ushindi wa Ruto yalikosa kuangazia ushahidi ambao kikosi chake kiliwasilisha mezani kuweza kutupilia ushindi wake Daktari Ruto. Jambo lingine ambalo bwana Odinga alisema lilimfanya akutofika Kasarani ni kwamba anaamini kuwa maamuzi yaliyotolewa na mahakama ya upeo hayakuangazia sheria pamoja na ushahidi. Hata kama waliweza kukubali waamuzi wa Bi Koome, Raila Odinga alizidi kuongezea. Kinara huyo ameahidi kutoa mwelekeo mwafaka kwa wafuasi wake wa Azimio Moja pindi tu atakaporudi hapa nchini kutoka likizo aliyoelekea, akisema ni wazi kwamba kunayo mengi ambayo yanapaswa kupiganiwa hapa nchini. Ruto aliweza kutangazwa mshindi kwenye uchaguzi wa Agosti 9 baada ya kujizoelea kura jumla ya kura milioni 7.1 dhidi ya milioni 6.9 zake bwana Odinga wa Azimio la Umoja. Hata hivyo, kinara huyo wa Azimio la Umoja hakuweza kuridhika na matokeo hayo ya kuweza kufikisha kesi kwenye mahakama ya upeo, akihitaji ushindi huo uweze kufutiliwa mbali, ila mahakama ya juu ikaweza kufutilia mbali kesi hiyo na kuweza kuidhinisha ushindi wake bwana Ruto kuwa ulikuwa wa haki na huru. Hii ni Sam TV, kituo chako nambari moja, zidi kupiga subscription. Jina langu naitwa Edwin Onyancha. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.